kumukolele kazi bila buri. Ya kumukolele kazi bila mapendeleo. Musa aliwele kambe hekima. Ya huma nyomuti. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20. Sasa leo nikikuja mtu anapigia simu. Anajaribu kutisha mimi. Anasema Wamboka itabidi unyamaze. Sasa nataka kusema wazi mbele ya umma, huo msimamo wangu hautabadilika. Na kama mnaendelea kunyanyasa wananchi, mimi ndaendelea kuwa mkali zaidi. Taendelea kuwa mkali zaidi. Mheshimiwa Rais, nakwambia mimi sio mtu wa kutishika. Nyinyi muangalie TV wakati wanaleta huo mswada, tutapambana bunge kama mjawayona. Hatuwezi kubali wananchi wameumia, wamefika mwisho, hatutakubali tena waendelee kuumia. Mimi nikiona Mheshimiwa Rais anasimama anasema unge merudi chini, mbona nandi huyu mtu wako na watu wanamdanganya? Maisha imeenda juu, unga imeenda wapi? Juu. Sasa saa hii mimi nauliza Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe ukiongeza ushuru kwa bidhaa za Kenya, unataka wananchi wafanya nini? Wewe ulisema wewe ni rais wa walalahoi. Wewe ni rais wa watu wadogo. Wewe ni rais wa hasola. Mimi kama mbunge wa Bumula, wanami Wamboka, napinga finance bill yako ya kusema unaongeza ushuru. Sitakubali uendelee kuongeza tax